kupiga kama chakua mazuri mazuri kama zaidi haya. Na hii itasaidia watu wengi sababu watu wengi wana nyumba zao. Kwanza mjini kupata nyumba si rahisi. Kitu mshukuru gavana wetu kuweza kutusaidia sisi kwa kaunti kupata nyumba hapa mjini. Na pia itasaidia watu wengine ambao walikuwa hawezi jua kama watajenga vipi. So leo mpokea nini? Nashukuru cheki nao yapo. Nashukuru kwa kaunti gavana Mombasa kwa kuweza kutusaidia sisi. Paka fanya kazi pia kupata hino. Hino tusaidia sisi kujenga sisi kimaisha na watoto wetu na vizazi vyetu. Kwa hivyo tunaomba Mungu azidishie amani. Okay, sawa. Buxton Estates. Naishi hapo karibu miaka 20 na siku ya leo ni siku ya furaha sana. Sababu ile mambo tulikuwa tumeona hapo mbeleni ya kwamba zile nyumba tulikuwa nazo kweli zilikuwa they are not in good condition. Lakini kwa sasa tunafurahia kwa sababu zile nyumba tukapewa kwa sasa ni kwa bei nafuu. Ya pili hizo nyumba ni za kisasa. Na hata ukiangalia vile mjengo wako umekaa na vile nyumba zile zilikuwa na shida labda ya drainage ama mambo pia ya usafi, sasa hivi tunaona tutapata nyumba za kisasa. Kitu kingine imenifurahisha ni ya kwamba ile pesa tulikuwa tunalipa kama kodi kila mwezi, sasa hiyo pesa tutakuwa tunaisii, sasa itakuwa inaenda kwa kodi, itakuwa inaenda kwa nyumba. So nitakuwa hii nyumba ni yangu for life, milele na milele. Kwa hivyo yangu ni furaha sana na ningeunga mkono mheshimiwa wetu governor na Shabal na president kwa sababu ya the big four agenda mambo ya housing. Tunajua pia Buxton tulikuwa si tuko watu around 360 households. Lakini kwa sasa tunajua tutapata watu zaidi. Wengi ambao walikuwa naishi mbali watakuwa wamekaribia na pia tunajua inakuja na manufaa mengi. Pia nyumba zile kujengwa pia zitapatia vijana wetu kazi. Tunajua ya kwamba wengi wamekuwa ni jobless, lakini kitambo hii project yote ishe tunajua ya kwamba wengi watafaidika. Kama mimi sasa kwa mfano saa hii kama mtu ambaye anajirea pia kwenye biashara, maybe naweza pata pia contract hapo ya labda ku supply material ama vitu vingine. Kwa hivyo mimi naunga hii mkono 100%. Pia nashukuru kwa sababu hawakuja kutufurusha tu ovyo. Wameangalia masilahi yetu kama wakaaji na wakaona at least watupatie pesa ya kuhama. Hiyo mwaka moja mtu haisema ati umefukuzwa kwa nyumba, tuko na pesa ya kwenda kuhama. Labda sasa yule mtu ambaye hataki. Lakini wametushughulikia vizuri na mimi nashukuru. Asanteni.